بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. كتاب سانا نلبقوا مدوغو نسكي وزي وكيبايوني وكيليزا مامو مينجي na hata nikiwaza kwenye akili yangu labda hawa hujitolea zitwani kwao, lakini baadaye nimekuja kuona zote ni zitu ambazo ziko kwenye ithbat na kwenye vitabu na ni zitu zenye uhakika, sio za kupanga. Na mpaka sasa karibuni nimeona video ambayo yaonyesha kwamba mwanamke wa June ambaye ndiye asili ya Wabajuni jina hili ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hakumuingilia, na hapo nikaona mjadala kwamba hakuna ithbat wa kitu kama hicho katika tarehe wala hakuna kitabu. Ikanibidi sasa nionyeshe kwamba iko ithbat na kuonyesha kwamba kitu hiki kiko kwenye vitabu kadha wa kadha. Katika dhimni ya kitabu hizo ni kitabu kidogo cha Bulughul Maram cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Yeye ametaja hadithi namba 1116. Ameeleza hapo hadithi inayosema na Aisha radhiallahu anha anna ibnat al-Jawn lamma udkhilat ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wadana minha قالت أعوذ بالله منك فقال لقد عذت بعظيم الحق بأهلك رواه البخاري. حديثي يسمى يلتوك وعائشة رضي الله عنها سيدتنا عائشة أسمى بنتي وجون خفولي وجون ألبو إنجيا كمتومي صلى الله عليه وسلم نمتومي كمكربية كتاكم شكا كما مكيواكي alisema najilinda kwa Mwenyezi Mungu na wewe. Mtume akasema hakika umejilinda na jambo kubwa sana, yani umejilinda na mimi, haya nenda zako kwenu. Pale pale akienda kwake akamkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii iko katika Bulughul Maram na vitabu vingine, na Bulughul Maram iko ya Kiarabu, kuna na ile nyingine ambayo imetiliwa taaliq na Muhammad Hamid al-Faqi mwanachuoni wa Al-Jami al-Azhar, na pia kuna Bulughul Maram ya Kiswahili imetafsiriwa na Ibn Hazm ya Dar es Salaam. Wasema kwamba jina lake aitwa Amra, na Al-Hafidh amesema jina lake aitwa Umaima binti Nu'man bin Sharahil al-Kindiya. Akisema al-Kindiya manake al-Kindi ni babu yao hawa Banil Jun. Juu kabisa kuna al-Kindi, kisha inashuka vijana wengine kadhaa kadhaa ambao wamezaliwa, mmoja ni al-Jun. Asema huyu alikuwa ni katika mwanamke mzuri wakati wake, na alipo onekana kwamba amempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wake za mtumi wengine, Mtume amempenda wake za mtumi, wakamuonea hasad, wakaona wivu, wakenda kumwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ukitaka upate daraja kwake ni wewe akiingia ujilinde na Mwenyezi Mungu na yeye. Riwaya nyingine yasema kwamba huyu alikwenda kuposwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamjibu jawabu hizo. Wakaja watu wakamuuliza atadirina man hadha, wamjua nani huyu? Akasema la, simjui. Wakamwambia hadha Rasulullah jaa liyakhtubaki, huyu ni Mtume amekuja kukuposa. Akasema basi ana ashqa min dhalika, mimi ni mbaya zaidi kuliko hivyo. Yani hakukusudia yale maneno ambayo aliyasema, isipokuwa alisema kwa kutarajia kwamba yataongeza mapenzi kulingana na alivyoelezwa na baadhi ya wake za Mtume, na wake za Mtume hili si mwanzo kulifanya kwa
wa Maria walifanya kama haya. Ukisoma suratu Tahrim utaona kiswa kirefu sana, sana ambacho hatuna nafasi ya kukieleza. Huyu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, a'udhu billahi mink. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamjibu, laqad utti bima'ad. Katika riwaya nyingine, katika riwaya nyingine, laqad utti bi'azimin ilhaq bi ahlik, nenda kwenu. Akenda zake. Haya yameelezwa na wanazuoni pia tulionao sasa hivi, mfano Sheikh Saleh Al-Fawzan, mfano Sheikh Muhammad Al-Shanqiti hafidhahullah, mfano wa Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, wanazuoni wa Saudi ambao mpaka sasa hivi tunao. Watu wenye ilmu wamegawanya mahali patatu hadithi hii na maelezo ya mwanamke huyu. Riwaya ya kwanza amepokea Ibn Saadi katika Tabaqat, na Hakim amepokea katika Mustadrak kutoka an tariqi Muhammad bin Amr al-Waqidi. Huyu Muhammad bin Amr al-Waqidi ni dhaifu katika hadithi hii. Ni riwaya moja. Riwaya ya pili imepokewa kwa Ibn Saadi katika Tabaqat, na sanadi yake iko sawa, kutoka kwa Said ibn Abdurrahman. Asema huyu mwanamke aljunia au aljaunia, manake kuna mara mbili. Unaweza kusema aljunia bi dhammil jim, na pia iko aljaunia bi fathil jim. Mwanamke aljaunia alilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajilinda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wake za Mtume walimuhada walipomuona kwamba ana jamal, ana uzuri na amepambika, wa akamwambia maneno kama hayo, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapata habari kwamba wanawake wamefanya jambo kadhaa, lakini wakati ashamuata na wakati ashampeleka kwao, Mtume akasema innahunna sawahibu Yusuf, hawa ndio wale wale waliofanya vituko kwa Nabii Yusuf. Lakini ikawa kiswa kishapita. Riwaya ya tatu pia ni Ibn Saad katika Tabaqat, asema akhbarana Hisham ibn Muhammad Saib an ibn Abbas qal tazawaja Asma bint Nu'man wa kanat min ajmal zamani. Alimuoa Asma bint Nu'man, na alikuwa ni katika wanawake wazuri wakati wake. Alimuoa wakati gani? Alimuoa wakati kabila la Kinda lilipokuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa makabila mengine yakija wakimtembelea, wakamuhusudu wake zake, wakafanya waliofanya. Mwisho akasema, hawa wanazuoni wakasema, hizi ndia zote za mapokezi, kad ya'budu ba'dhuha ba'dha, nyingine zatilia nguvu nyingine, wa ustashhadu bimajmu'iha, na yatolewa ushahidi, yapatikana ushahidi zikikusanywa zote, anna lidhalika aslan, kwamba hili jambo liko linaswidi. Wengine tena wakatoa, katika watu wa ilmu wakataja sababu nyingine, wakasema sababu ya ule mwanamke aljunia kujilinda na Mwenyezi Mungu na shaitani ni sababu ya kibri chake, na kwa sababu ya jamal na uzuri alionao, kwa sababu alikuwa na uzuri, na pia alikuwa ni mtoto wa kifalme. Babake ni mfalme min muluki la Arabi, katika wafalme wa Kiarabu, na alikuwa atakaolewe na mwana wa mfalme badali ya kuolewa na Mtume ambaye hali yake ilikuwa akiishi kimaskini, bila ya kufahamu kwamba yeye Mtume alipewa khiari awe ni mfalme na Mtume, au awe ni Mtume wa kawaida binadamu. Akakubali kuwa nabiyan abdan, awe ni Mtume na awe ni binadamu wa kawaida, mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtukulia, wala hakuwa na hasira naye, wala hakumlani, wala hakusema kwamba huu ni mbaya, bali alijua sababu iliyofanywa na vitimbi vilivyofanywa mpaka kufikia hapo. Pia akaona kwamba huyu hawa ni mwanzo sasa kuingia katika Uislamu, akamtukulia na akamsamehe, na hakumuombea vibaya, wala hakumwapiza, wala hakumfanya kitu chochote. Haya ni machache tu kuhusu aljunia, na inshallah inakuja mbele tunaeleza mengine baada ya haya, kuhusu yale ambayo tunasikia kwa wazee, tunasikia kwa watu wa nyuma, ambayo wengine wadhania labda
hawa wameyatoa kitwani kwao, na ili hali yote tumepata kwamba yana asili ya kutoka kwenye vitabu vya kutegemewa. Wallahu a'lam.